Kwanza nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana kwa mwaliko wenu. Tumefika hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu Mheshimiwa Moses Mwambuu Mabonga. Na mimi nataka niwaambie wangwana watu wa hapa Bumula ya kwamba katika mipango ya Kenya tumehakikisha ya kwamba Bungoma na Bumula iko katikati ya mipango yetu. Nataka nichukue nafasi hii niwashukuru kwa sababu mulisimama na sisi. Tafadhali boss, hii nini yako sasa, weka chini ndio tuongee na wananchi wale wako nyuma, please. Tafadhali. Thank you. Sawa. Mimi nasema asanteni sana, mulitupatia kura zenu, mukatuongezea maombi ndio tukatengeneza serikali ya Kenya. Tunaelewana? Na leo nimepika na shukrani ya tumeshirikiana na viongozi wenu kujenga katika county hii na katika constituency yenu hii, ili tuweze pia kwa pamoja. Si ni kweli? Tukajenga barabara kwa Musiko ambayo imetoka kule Rurambi Musikoma hapa Buyofu alafu iende malizika. Hiyo ninawapatia ahadi mpaka tumalize. Huyu bwana Mheshimiwa Mabonga alikuja akatuambia ya kwamba pia tujenge barabara kutoka Mateka mpaka Kimaeti. Nataka niwatangazie kwamba contractor tayari amefika, na hiyo barabara tutawajengea. Na pia ikifika Kimaiti haitakwama hapo, tutahakikisha imepita Kimaiti, imekuja hapa Malakisi mpaka ipite hapa iende Mayanja. Ndio mpaka ifike hapa kwa university hapa. Si namna hiyo? Kwa sababu tuko na contractor mwingine pia ambaye ataanzia hapo Mayanja, iteremuke pale Sirisia, ipitie hapo Bukoholo, alafu pia iende mpaka Malakisi. Tunaelewana? Vile vile tuko na barabara zingine nyingi. Tumejenga ya kutoka Luahaha mpaka Chwele. Saa hii tunajenga kutoka kule Naitiri mpaka Misihu. Saa hiyo ingine tunaendelea na mipango, tumejenga kutoka Kapsokwany imeenda mpaka Chepkube kule kona. Na kazi ya kuunda barabara Bungoma inaendelea mpaka wakati tutakapofikisha mahali kila mtu anaweza kufika kwa njia rahisi kwake, kwa biashara na hata kwa kilimo. Tunaelewana? Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hawa vijana wetu lazima wapate mahali ya kupata ujuzi wa ufundi na teknolojia. Ndio tumejenga, tulikuwa na colleges tatu hapa Bungoma, lakini sasa tumejenga colleges zingine tano hapa actually sita hapa Bungoma. Tumejenga shule ya teknolojia kule Tongaren, tumejenga shule ya teknolojia Webuye, tumejenga Masaka Musaka. Hapa kwenu Bumula. Tunaelewana?
Tuko pamoja? Na tunajenga hizo shule ya teknolojia kwa manufaa ya watoto wetu hawa. Tunataka kila kijana akimaliza form 4 ndio watu ambao walikuwa na stima 2013 hapa Bungoma County walikuwa watu 17,000. Lakini leo tumefikisha watu 130,000 tumeunganisha stima. Na bado kazi hiyo inaendelea kwa sababu nia yetu ni kufikisha stima kwa nyumba ya kila mtu. Nyie mnanielewa? Kwa sababu tukiweka stima kila nyumba ya kila mtu tunaongeza mwanga alafu shetani atoroke. Shetani anapenda mahali iko giza giza hivi. So tunataka kufukuza shetani. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Netima? Lakini pia leo mimi nimefika hapa ili kuwatangazia rasmi ya kwamba ile sub county mlituuliza ya hapa Kimaeti juzi tumeiweka official government gazette, na wiki chache zinakuja tutatuma mawaziri wetu wakuje wafanye official launching ya hiyo wilaya. Na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inafikiwa na shughuli na mipango ya serikali. Tunaelewana ndugu zetu? Kuli alala. Kuli pamoja. Tutashirikiana. Lakini vile vile nimefika hapa leo kwa sababu mwaka ujao, si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali. Wanasema, waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Ama huku kwenu Netima inapangwaje? Namna hiyo? Tunapanga namna hiyo? Sasa mimi nataka tukubaliane na nyinyi ndugu zangu watu wa Bumula ya kwamba hiyo serikali ya mwaka ujao muko tayari tujenge pamoja. Muko tayari? Muli tayari? Mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Sawa? Ya kwamba hiyo serikali tunaunda mwaka ujao itakuwa serikali inayotambua kila Mkenya, mdogo kwa mkubwa. Serikali ambayo itatambua biashara ya kila mtu. Serikali ambayo itatambua watu walio chini. Sijui kama tunaelewana. Ndio nimesema vile tulipanga na rafiki yangu rais, tukajenga reli, tukajenga hizi barabara, tukaunganisha stima, tukasema tujenge mashule ya teknolojia ili tuweze kubadilisha nchi yetu. Awamu yetu ya pili ilikuwa mambo ya Big Four. Tulisema changamoto kubwa Kenya ni changamoto ya vijana hawa wamemaliza shule hawana ajira. Si ni kweli? Na tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing ili tuweze kupata ajira ya hawa vijana. Lakini tulitembelewa na wageni wengine wakatuletea rege na mambo mingi. Wakatusumbua na rege miaka 4. Ati wakasema tuelewane, wakasema ati kutafutia hawa vijana kazi sio priority. Ati priority ni kubadilisha katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, deputy prime minister, sijui nini. Ati priority ni hiyo, priority sio hawa vijana. Mimi nikakosana na wao, nikamwambia hii ubinafsi mko naye na hii rege yenu itakwama. Na Mungu alitusaidia akakwamisha rege. Si walikuwa wanajigamba? Oh, nobody can stop rege. Rege ilisimama. Ilikwama. Hiyo kama tunaelewana. Na rege ilikwama kwa sababu ilikuwa ni mradi wa ubinafsi. Unawezaje wewe mtu wa Netima? Unawezaje kusema ati twende kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi ili hali watoto wetu hawa vijana
wanaangaika, wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, wanaangaika kwa maduka, wengine wameingia ulevi, wengine wameingia madawa, wengine wameingia uhalifu, na wewe unasema ati unataka kujiongezea mamlaka. Sio ni ujinga? Hiyo ni ujinga. In fact ni ukumbafu. Bure kabisa. Amen, tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Sasa mimi nikuulize wewe mtu ya Bumula, surely inawezekanaje ati mtu ako na akili timamu anasema ati kwanza wacha sisi viongozi na ubinafsi yetu tuende kwanza tubadilishe katiba, tujiongezee vyeo, tujiongezee mamlaka, ati hawa vijana wanaohangaika wamemaliza shule hawana certificate hawana chochote ati wangojee? Bana, hii Kenya bwana ni yetu sisi zote. Kenya hii si ya viongozi peke yao bwana. Watu wawache maneno. Bana, no, sijui kama tunaelewana. Ndio mimi nimesema na nataka tuelewane, ndugu zangu, watu wa hapa Netima na watu wa Bumula na watu wa hapa Bungoma, nataka tuelewane ya kwamba priority number one mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa ya serikali katika miradi na mipango ya kupatia hawa vijana ajira kwanza. Na mimi nasimama pa kuambia mwaka ujao wa mapenzi ya Mungu, budget ya kwanza tutaweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Tunaelewana? Mimi niwaulize, si wengi wetu hapa ni wazazi? Sasa kuna boma hapa kwenu yenye hakuna mtoto amemaliza shule? Si ni watoto wamemaliza shule? Wengi wako na certificate na degree na diploma, lakini wanaangaika huku kwa maduka. Wengine wanajipanga na vitu kidogo kidogo. Mimi ninasema ya kwamba mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga kabla ya hii watu ya rege kuja kutuletea kisirani, tunapanga next year as a matter of priority, item number one ni hawa vijana wapate ajira. Tunaelewana? Item number two, mimi ninasema 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Mtu yote hapa amesoma economics anajua ya kwamba micro, small, medium enterprise, 80% ya biashara yote ya Kenya inafanywa na hawa watu wa micro, small and medium enterprise. Ni kweli si kweli? Na wewe mtu ya Netima, ukisikia micro, small, medium enterprise ni Kiingereza, isikuchanganye. Micro ni mama mboga. Hii medium enterprise boda boda na hii watu wengine kidogo kidogo. Hiyo ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Sijui kama tunaelewana? Tuko pamoja? So mkisikia tunasema ati micro small, hiyo ni hiyo ni Kiingereza tu. Lakini lugha yenyewe ni kusema hawa wafanya biashara wadogo wadogo. Tunasema mwaka ujao mapenzi ya Mungu, ili tuwasaidie hawa wafanya biashara wadogo wadogo, tutaweka hazina maalum, pesa ya serikali, kwa sababu hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wanakosa mahali ya kufanya biashara. Tutawapangia vile mahali watafanyia biashara. Tutaweka sheria ya kulinda biashara yao, na ya muhimu, tutaweka hazina maalum ambayo hawa watu wataweza kukopa pesa bila ya security, kwa sababu wengi wao hawana title deed, hawana malookbook, wanakota mahali ya kutafuta pesa ya kuinua biashara yao. Tutaweka hazina maalum ambayo itapatia mama mboga, mtu ya boda boda, wafanyabiashara wadogo hawa, ili waweze kuinua biashara zao, kwa sababu tukiinua biashara za micro, small and medium enterprise, hii Kenya itainuka, kwa sababu inabeba 80% ya wafanyabiashara wote. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Jambo la tatu, mimi ninasema, nimewahi kuwa waziri wa kilimo, so I know what I'm saying. Pesa ya serikali tuweke katika kilimo, tuhakikishe ya kwamba
mkulima anapata mbegu na mbolea ya sawa. Ile mazao yako tufanyie processing. Tuhakikishe ya kwamba anapata pesa ya kutosha. Na pia tuondoe mabroka na makatel wale wanawasumbua wakulima, ili kila mkulima afikishe mazao yake sokoni kwa njia rahisi. Na vile vile tuhakikishe ya kwamba chakula hiyo, tukiondoa makatel, chakula itafika sokoni kwa bei nafuu kwa wale wanunuzi. Na tukifikisha chakula kwa bei nafuu kwa wanunuzi, tutapunguza gharama ya maisha Kenya. Kila mtu atajimudu kujisimamia na kuwa na chakula, tuondoe njaa. Na tukipunguza gharama ya maisha Kenya, tutakuwa ni nchi ambayo inajisimamia, na tutawacha kuwa serikali ombaomba ya kukopa hapa, kukopa pale, sijui China, sijui wapi. Tuwe na pesa zetu za nchi, tunaweza kujisimamia na kuendesha maendeleo yetu tukiwa na heshima kama watu wa Kenya. Watu wa Bomula, tunakubaliana? Watu wa Netima, tunakubaliana? Mnakubali tuanze na hawa vijana wetu? Jameni, watu watafutia ajira kwanza. Mnakubali tuende kwa hawa wafanyabiashara wadogo tuwainue kwanza? Mnakubali tuende kwa hawa wakulima tuwasaidie kwanza? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize. Si mnajua wale wadosi wengine wanasema wanataka kwanza kuendelea na rege? Atuwabadilishe katiba? Atuwaongeze vyeo? Atuwaongeze mamlaka ya rais? Sasa nimekuja hapa Netima kuwauliza. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni? Ndio hawa vijana wetu wapate kazi? Ndio wale wafanyabiashara wadogo tuwapatie pesa ya kuinua biashara yao? Na wale wakulima tuwashughulikie ili wawe na pesa mfukoni na watuzalishie chakula ya kutosha? Mnasema tuanze na uchumi, sio? Wala wanakubaliana na mimi uchumi kwanza? Mnakubaliana? Jambo la pili, tukikubaliana ni uchumi, mnataka tuanzie juu tungoje vile tujui itafika lini, ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini mahali ya jobless, hawa vijana wajikwalia, hawa tuanze na hawa, alafu tuende kwa wale wa biashara ndogo ndogo, alafu tuende kwa wakulima. Kwa hivyo tuanze hapa chini, ndio tufanye bottom up. Tufanye hiyo bottom up. Mnakubali bottom up? Hebu nione wale wanasema bottom up, bottom up, bottom up. Ndio kila mtu apande? Ndio kila mtu apande? Si namna hiyo? Na hawa watu wawache kiburi bwana. Unajua hii Kenya iko na madharau mingi. Sawa sawa, tumeona hiyo. Weka, tumeona. Pamoja na kuku. Hapo tutaanza na kuku. Sawa sawa. Tumekubaliana? Ya mwisho, mnajua ili hiyo kazi ifanyike, sawa sawa, ni lazima vile vile tuhakikishe ya kwamba tuko na umoja. Kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Lazima tuungane ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba tuko na uwezo wa kujenga serikali itakayoweka heshima kwa biashara ya kila mtu. Tuweze kujenga serikali yenye uwezo wa kusukuma mambo ya bottom up. Vijana wetu wapate heshima kwa kupatiwa kazi. Kina mama wetu, hata kama ni mama mboga, apate heshima kwa sababu biashara yake inafanywa mahali pazuri na iko na pesa mzuri. Na wakulima pia, kilimo tuweke heshima kwa sababu mkulima atakuwa na pesa mfukoni. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mnakubaliana na sisi tuende hiyo barabara? So ili hiyo iwezekane, lazima tufanye nini? Tuungane. Lazima tufanye nini? Tunakubaliana umoja jameni? Mnakubali tuungane? Tayari. Huyu mjumbe wenu Mwambu akishirikiana na mheshimiwa Waluke, akiwa na mheshimiwa Dan, akiwa na mheshimiwa Didimas, akiwa na mheshimiwa Bukose na wabunge wengine wa Kenya 155,
wote tumeungana nyuma ya chama ya kitaifa yenye uwezo wa kutengeneza sera na yenye uwezo wa kuunda serikali, chama ya UDA. Hiyo ya kazi ni kazi yenye itaweka heshima kwa kazi ya kila mtu. Mimi nimekuja kuuliza nyinyi watu wa Netima na Bumula kama mko tayari tuungane hapo kwa Wakenya wote. Mko tayari tuungane? Mko tayari tuungane? Mnakubali tuungane? Hebu wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Ya mama mboga, ya boda boda, ya fundi, ya mwalimu, ya askari. Kila mtu akuwe na kazi yake jameni, na kazi ya kila mtu ikuwe na heshima. Tuko pamoja? Ndio tunaambia hawa watu wa kiburi mingi na madharau ya kwamba vile mnatusukuma ati tutengeneze kiti ya prime minister kwa sababu mnafikiri hiyo ndio iko na heshima. Tunataka tuwaambie hata mama mboga ni kazi. Lazima tuweke pesa ya serikali ikuwe na heshima. Wacheni madharau. Ama namna gani? Hiyo watu wawache kiburi bwana. Wawache. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Sio lazima ukue prime minister ndio ukue kitu kwa hii dunia. Hata mama mboga ni kazi. Hata huyu mabutu wa boda boda tuweke heshima kwa kazi yake. Aweze kujisimamia, alipie watoto wake na tuende mbele pamoja. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Na mimi nataka niseme hivi kwa wale watu ambao wanatuzikiza, Kenya imelazimika, kwa wananchi kuilazimisha, wa Kenya wamelazimisha wanasiasa wote, wale walikuwa wanatuuzia ukabila, wale walikuwa wanatuuzia vyeo ya viongozi, leo wote wamelazimika kuongea juu ya mambo uchumi kwa sababu Wakenya wamechanuka. Hawataki tena kuuziwa ukabila. Hawataki tena kuuziwa porojo. Wakenya wanataka kujua manifesto na mpango wa kila kiongozi. Na mimi nataka niwaambie Wakenya ya kwamba uchaguzi mkuu ujao utakuwa ni uchaguzi mkuu wa aina ya kipekee. Kwa sababu katika uchaguzi huo mkuu, hapo ndio tutazika ukabila. Wale wote wameendesha siasa yao kwa misingi ya ukabila watakuta cha mtemakuni kwa uchaguzi mkuu chao, kwa sababu Wakenya wote wamekataa siasa ya ukabila. Wakenya wanataka kujua vile maisha yao itabadilika. Na mimi niko na imani ya kwamba mwaka ujao tutazika ukabila, tutazika chuki, tutaondoa migawanyiko na tutaunda serikali ambayo itaheshimu kila Mkenya na kuheshimu kazi na biashara ya kila mtu. Nyinyi watu wa Bumula, tutakubaliana twende barabara hiyo? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hapa niko na viongozi wengi, nikianza na mwenyeji huyu Mwambu Mabonga. Jameni, mtasimama na yeye? Mimi nawashukuru. Mimi nawashukuru sana kwa kunipatia huyu mwanaume shujaa. Mtu mwenye ako na roho ya watu, kufanya kazi na watu. Mnakubali niungane na huyu jamaa niungane tutengeneze serikali ya mwaka ujao? Tutatengeneza serikali ya mwaka ujao pamoja na nyinyi. Tuunde serikali yenye itaheshimu kila mtu. Tuko pamoja? Mwambu. Asante sana, Yaksan. Asante sana naibu wa rais. Arambe! UDA! Nikisema kazi ni kazi, mnasema hasola. Kazi ni kazi? Nikisema hasola, sema Ruto na Mwambu. Hasola!
Dear Your Excellency, Your Excellency, wenzako wenye tunapishana na wao, ukiwatajia majina kama Netima, Bukoholo, Kimaeti, Mateka, kwao watadania uko Uganda. Lakini leo wewe hivi unasimama hapa, unatoa orodha yako ya mipangilio ya serikali ambao umekuweko kama naibu wa rais, na yele serikali unaenda kuunda na hao mahasola. Majina yenye unaitwa saa hii wamesahau ya kwamba kuna wakati ulikuwa ODM na ukashikilia huyo mzee akakuwa prime minister. Kuna wakati umesimama na hata president kuanzia 202 kumufikisha penye yupo. Leo hivi wewe umetuita viongozi pamoja na watu wa chini, tukakubaliana miradi ya mipango ya maendeleo ya serikali ambayo inayokuja. Na bale bebase banetima, tukiwa hapa sisi si wakeni katika chama cha UDA. Hii chama tumeunda pamoja na naibu wa rais, na sisi kwa kauli moja tumeamua ya kwamba huyu ndiye anapeperusha bendera yetu ya UDA. Kule kwingine bado wanapambana, na watapambana paka kura ifike. Naibu wa rais, ukiwa hapa ningependa kukukumbusha, ulituma hapa speaker tukafanya mchango ya bodaboda hapa Netima, tuka raise 1.4. Ukiambia hawa jamaa hawajui mipango kama hiyo. Hapa Bumula ulituma aliyekuwa majority leader wa bunge wa National Assembly, akakuja tukafanya mchango wa Islamu kule Kimwanga. Hapa vile vile ulikuja ukachangia mapasta wetu. Kama agenda ya mtu mwenye anatafuta urais, agenda yake ni reke, je, atakumbukache watu kama vile Jeldas wale wamesimama kule? Watu wenye wanafanya kazi siku na mchana, wanaleta habari paka kwa State House. They cannot remember such a small people in the society. But I can assure you, Rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano, William Ruto, Mungu amesikia maombi yako. Kwa maana unapishana na watu wenye hawachui kutoa sadaka. Kwa maana niko na wenzangu hapa na tuko na mipango mingi. Bandu be neti ma bandu be Bumula. Wa hababali wa olinengi saye kamarua. Ohachichanga munde ngako niye base chabarano sababa pangane marabu siba melile tawe. Ende ngako ngene ira tekira hungira ko. Venga balama bari banenda William Ruto sumia mikono. Venga balama bari banenda muafu mabonga inua mikono. Asanteni sana naibu wa rais. Na leo hivi huko hapa naibu wa rais kuna mamba mboka. Tukiwa hapa tuko Siboti ward na hata Kibuke ward wako mahali hapa. Bumula inatoka hapa mpaka kule Mumias. Na wewe ni kama baba umetembea, tapasamu yako itafanya wamama na vijana wetu watembee wakiwa na furaha. Asante sana naibu wa rais, na Mungu akubariki sana. Aya, niko na hawa viongozi. Mtu ya Mumias, panda hapo dakika moja usalimie. Huyu anaitwa Benjamin Washali kutoka Mumias, awasalimie. Natoka Mumias na huko Kakamega. Na pia mimi mke wangu anatoka huku Bumula. Kwa hivyo wamama wale wako hapa wote ni mlamwa wangu. Mlamwa mlembe. Mlamwa mlembe. Basi nimekuja na salamu nyingi kutoka kule Mumias. Nimekuja na salamu nyingi kutoka huko Mumias. Na wameniambia nikuja niwaambie jambo moja, kwamba watu wa Mumias wako pamoja na Daktari William Samoei Ruto. Na watu wa Bumula, je, muko pamoja na hawa?
Sisi viongozi kutoka eneo hili la Kenya, Western Region, tumeshikana na mheshimiwa Mwambu, tumeshikana na mheshimiwa Waluke, tumeshikana na mheshimiwa Didmas, tumeshikana na mheshimiwa Daktari Khandwale, na viongozi wengi, tukasema serikali ile itaongozwa na mheshimiwa William Ruto, sisi watu wa Western tutakuwa moja wa hiyo serikali. Ile kitu tulikuwa tujafanya ni kuja hapa kupata idhini kutoka kwenu. Jameni, mnaturuhusu tufanye na William Ruto kazi? Nataka kuona kwa mikono wale wanaturuhusu kufanya kazi na mheshimiwa William Ruto. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wale presidential candidate wote, huyo William Ruto ndio anajua shida ya mtu aliye chini, na ndipo amechukua wakati wake kuja hapa kuwaongelesha. Sijamene ni hiyo ni heshima? Kama angekuwa presidential candidate mwingine, angeingia kule Bungoma pale Posta Grounds na atokea hapo akirudi Kisumu. Bwana Yesu asifiwe.